Bwana safi sana, sawa unyama ni shazi, unyama ni mwingi sana, kibachi Uruguay ndio na marimoko Tanzania nzima na nje. Tukizungumzia uswahili, uswahilini, sisi ni waswahili ambao tuache asili yetu. Na tukizungumzia kibati cha Uruguay, so ni kipindi ambacho tunajaribu kuhakikisha vijana wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kuacha kufanya mambo siofaa kwenye jamii huko mtaani, ama wale walokuwa hawana shughuli basi wapate cha kujishughulisha. Na kitu kizuri ambacho tunawaahidi ni kwamba mwaka mpya unakuja na mambo mapya yanakuja. So mwaka mpya tutakuja na speed mpya kabisa. Tunahakikisha wale watano ambao tumewapata pale da Safari Park wana shine vibaya mno, na time hii wapo studio na rekebisha ngoma zao, maana tumewaomba asifanye haraka kwa kupania. Na vile vile mwaka unaishia lakini pia kama mwaka unaishia lazima tuanze nao mwanzo wa mwaka. Na ni vizuri zaidi pia ukaweza kusherekea vizuri kwa amani. Safi kabisa. Ili angalau sherehe yako ikaenda vizuri na familia yako kwa ustaarabu. Kwa ustaarabu zaidi, kwa sababu nchi yetu bwana ni nchi ya amani. Na hicho ndio pia tunajivunia sana sisi wa Tanzania. Bwana safi sana. So time hii tuko na Jose Mtambo. Mami namuita chapari chapari chapa. Jose Mtambo. Mimi naona kama tungepata kwanza freestyle kutoka kwa Jose Mtambo ama nini? Kidogo tu katushania mistari kidogo. Yeah. Sawa. Nini? Jose. Yeah. Tushania kidogo, kwa sababu unajua Jose Mtambo wewe kitambo sana, unajua afu sisi tunataka tusikize tapari zako. Hata kama bia utawasikia. Go. Ni bongo. Watoto wamesema jina yangu. Nikiwa mtungi hata kama bia utawasikia. Bongo. Bongo. Wo! Jina yote umesahau. Mseni wote wanaita Jose Mtambo. Mtungi hata kama bia utawasikia. Bongo. Sani bongo. Wey. Mwese sama jina yote msani wanaita Jose Mtambo. Bwana utajiuliza kwamba Jose Mtambo kibati cha Uruguay vipi? Bwana Shokala. Bwana yeye moja kwa moja leo ameweza kuja na Jose Mtambo. Na amekuja naye kwa sababu ana jambo lao amefanya kwa pamoja. Na miaka 90 yeye alikuwa star mkubwa sana Jose Mtambo. Alikuwa kishine kwenye upande wa hip hop. Ndio. Akifanya vizuri sana. Mwimbo wake huo ambao amefanya vizuri, atuambie ulikuwa unahitaje? Unaitwaje? Awe mwenyewe kwanza Jose, tunataka tujue ule mwimbo wako ulifanya vizuri. Kitambo hicho. Kitambo hicho yani wa kwanza kabisa. Yani ngoja hit song ya kwako. Ya kwako wewe Jose Mtambo. Kizasa. Kizasa. Sidi mtu atari atubonyeze. Safi, twende kazi. Sao mi nani, old school instrumento. Mi pia mikato, nilisha kumbia mambo ya kitoto finito. Eti Jose Mtambo, toka machimbo. Wapi hirelani, mina toka kigambo. Kushindwa kujia down, najianda kushindwa amu. Waisena, kukatanda. Kwa, esa madam, kwa, esa madam. Natoboa balung kwa nido, usio nipo zade mwako. Bora kigugu mizi, chukukwelewa ina make sense. Sawezu kwa mwalimu, unachapia kila sense. Mas, you the hand, don't try again. Tunaishi masha magizo kila mtu crazy day. Na michepuko nao na jita frosty lady. Let's just get dirty, baby act a fool. That's all you got for the fashion. Unaita kiki boo. Unaita kiki boo. Now see, inga nisukuma kusema. Basi acha niongee. Wana safi sana, umemsikia mtu anapoteleza kama ana meno afu kama mnyamwezi fulani hivi huko Marekani ametulia. Alafu sasa utajiuliza kwamba hii ngoma ambayo amefanya yeye na Shokala itakuwaje amepitaje sasa mastori na muhusika mwenyewe Shokala. Shokala mambo vipi? Kama kawaida. Kwa nini umemshirikisha Jose Mtambo kwenye track yako na yeye ni mwana hip hop tena mkubwa? Kwa nini umemshirikisha? Ni blaza wangu afu yeye mwenyewe kwamba kwenye mazingira anatoka Kijamboni. Kwa ni mwona so mbaya hapo wenye kumfuata blaza wangu kwa mba tupuwe sehemu moja, tunaishi sehemu moja kwenye kazi pamoja, ni mwona so mbaya bali si mpingi. Sasa umefanya naye vipi? Kwa ganda la ndizi au umefanya mambo fulani hivi?
kwa Jose, kwa sababu sawa ni brother wako mnaishi wote. Nani mambo fulani wala sifanye kendara ndizi. Mpinge brother wangu familia moja tunaishi from Kigamboni. Kwa nini akakuelewa vizuri? Mpinge tupinge. Ipo. Au vipi? Na kwa nini unaitwa Shokala? Maana hapa tunateseka kweli jamani. Majina. Shokala ni jina langu kabisa. Yaani kwamba ni jina langu ani. Wewe la kuzaliwa? Sijazaliwa na jina hili ila kwamba ni jina langu ani. Yaani kwamba mimi naitwa Salum Denadi Shokala. Jina lako kamili ni nani? Salum. Kwa maana kile jina kama la ukoo fulani umelichukua. Yaani Shokala ni jina la ukoo. La ukoo hilo. Kibana safi sana. Sasa tuko na Jose Mtambo pamoja na Shokala. Hii ngoma imepikwa wapi na producer ni nani? Hiyo ngoma hiyo imepigwa hapo nyingi mazingira ya Kijamboni. Imepigwa hapo nyingi mazingira ya Kijamboni. Mwela kuna sehemu fulani kuna studio inaitwa New Star Record. Mwela Kijamboni. Producer Mesco. Mesco ila kwamba Logonga ni official one touch. Mwanangu Simpinki. Ila kwamba hapo wenyewe producer ni Mesco. Ngoma imegongwa hapo New Star Record hivyo. Lakini hatujajua ngoma hiyo inakwenda kwa jina gani. Hiyo ngoma inaitwa Kiwewe Shokala nikiwa na Jose Mtambo. Bwana safi sana. So tunarudi kwa Jose Mtambo. Imekuwaje umetoroka umekuja kwetu kwenye Singeli na vile vile unamzungumziaje Shokala? Kwa mchizi wangu, mdogo wangu. Yeni kwa hivi. Ya mefata ya kena mbetu. Tufane ngoma mshikaji. Hivu. Ndi kusema powa. Fanya tu. Sabu inazikana. Kufanya tu kukuimba njimu. Inazikana. Kufanya nae nini. Ya. Hapo. Kukutu kumoja kingine. Ya. Kwa fano. Hivi. Yoshi ya yupo sasa. Nani yupo tena mwingine. Kumboni yani. Kwa za yani najaribu kutengeneza hivi vipaji vingine. Shokala, hivyo. Okay. Bwana mimi nimemuelewa vizuri sana Jose Mtambo. Kwa kuwa amesema kwamba yeye Jose kitambo sana, si unajua? Kama ni kitambo lakini pia amehit sana. Amefanya ngoma hip hop, unajua kali, unajua alihiti, alitingisha. Vibaya mno mzee wa tapali tapali tapali. Akasema kwamba sasa moja lazima pia amsupport kijana wake. So labda mshikaji wake anaitwa Shokala. Shokala vipi kuhusu video? Kuhusu video kimazingira hapo wenyewe. Naweza ngasema bwenye video hapo wenye bado. Basi safi sana. Sasa tusikilize kopo jipya kutoka kwa Shokala. Linaitwa Kiwewe au Masawe Mtata. Mwenye kama zingira na ngoma mbili. Na ngoma mbili. Okay, ngoma ya kwanza inaitwa Kiwewe, ngoma ya pili? Kwanza Kiwewe, ngoma ya pili inaitwa Rudi hapo wenye ile imefanya ile most record. Au vipi? Na kubali mwanangu. Ya kwanza hapo wenye Kijamboni, ngoma ya pili hapo wenye Tandale most record. Ya kwanza Mesco, ya pili kwa Yusko. Most record yeye kwa Yusko. Au vipi? Bwana safi sana, tusikilize. Shokala pa from Tata Pampa Beach Boys Sampapana Niggi Big Joss Diggi Official Music Baby Mesco Nimebatwa na Kiwewe Kiwewe Mixa Wenge Wenge My way Wenge Yote Wenge Kiwewe, mixa wenge Wewe, maywe, wewe, yote wewe Leo pombe Nimekuwa mlevi wa pombe Na hizi pombe Zitanifanya nikonde Leo pombe Nimekuwa mlevi wa pombe Na hizi pombe Zitanifanya nikonde me Ya, uwepo wako ndo furaha yangu Nikuona hapo kwenye himaya yangu Kwa Yesu niliaso kwa ajili yako Ili nikupe ukitakacho Kama jini ya yume ya yuka Na kwenye chaguo lako umenifuta Pleasure inapanda na kushuka Usije kunizika ukisikia nimekuja Ya, ya, mina umwa Naumia Chanzo wewe na umwa
kiwe baby sinani ra ra leo kufuna ra leo kubebea nipenzi gani paka nichome upana kuzimiele mbaya unaniona mifa hausi kila mwadhini wala la maniswa kamulize shoka yala sila niko na shide zangu what? Asarvesto baby kaju Kari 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 kakari Kari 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 kakari Usiku ukifika geto napata gasabu na kumbuka wepo wako na yako mautundu tena Picha zetu tulicho pigaga Sikizi tazama tona zidi pato chunguma Uko wafima fanya ujema Tuje kuishi maisha kuliko ya jana Uko wafima fanya ujema Nyache kuishi maisha ya kulalama Ushanifanya niwe mento Atachakula sikitamani Aiwishi unge kuepo Tucheze cheze wote mwangu mwandani Ushanifanya niwe mento Atachakula sikitamani Aiwishi unge kuepo Tucheze cheze wote mwangu mwandani Ludi Ukweli nakwambia my miss you in nilipo bugi Ludi Au ndo ushajua na kupenda basi unanifanyia kusudi Ludi Ukweli nakwambia my miss you in nilipo bugi Ludi Au ndo ushajua na kupenda basi unanifanyia kusudi Ludi Bwana safi sana naitwa Shokala kutoka Kigamboni ni familia yetu sema Kigambonino Kigambonino huyu ni familia yetu kabisa tukizungumzia 45 ndio kikosi ni familia yetu vipi Jose baridi mzazi sio Hao vipi bwana kama unamhitaji Jose Mtambo naomba niseme kitu kimoja unasemaje unasemaje Jose Mtambo ana muziki na support kama Singeli hivyo Ya, mziki kwa wanasema ukweli kweli Ndiyo Kwa wanakanaka mziki kama kiuni ni Ya Kini mziki umenyoka Ume ume Siyo Ya bwana Jose Mtambo anasifia Singeli sasa hivi imenyoka Anasema ni mziki ya kiukweli Imenyoka Ya bwana safi sana tunataka tende maji madogo Bwana kikubwa tukwamba Jose Mtambo Ya bwana anapatikana kupitia namba 0715 919673 0715 919673 Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii andika tu Jose Mtambo utampata Lakini upande wa Shokala Shokala Mchiziboti bwana namba yake ni 0643 0643 27 13 46 Namba ya Shokala ni 0643 27 13 46 Eh bwana mitandao ya kijamii yote unaandika Shokala. Shokala. Shughuli imeisha. Shughuli imekufa nini? Imekwisha. Bonye na msali kaina bonye nataka niwape. Hebu tupe kidogo. Wewe tupe Shokala. Tupe kidogo, tupe kidogo. Shokali, Shokazi. From Kigamboni pande za Uswazi. Shokala hapa naongea. Nimerudi. Mimi nimerudi tena, mimi nimerudi. Mimi nimerudi jamani, nimerudi. Mimi nimerudi tena, mimi nimerudi. Mimi nimerudi tena, nimerudi tena mlosema nimezima afu msinizike kabla sijafa mziki sio pupa mziki maarifa kingine sifanyi mziki vita Nasa nini mesomeka Nimerudi tena mlosema nimezima afu msinizike kabla sijafa mziki sio pupa mziki maarifa kingine sifanyi mziki vita Bwana safi sana sana. Tafakari kabla hujatenda, fikiri kwanza kabla ya kutenda. Tafakari kabla hujatenda, fikiria kwanza kabla ya kutenda. Tamaa mbele zilimponza amekuja kustuka, mauti nyuma. Tamaa mbele ndo ziliwaponza amekuja kustuka, mauti nyuma. Bwana asante sana Shokala, asante sana. Bwana kikubwa tu kabla tujawaga na tujaelekea maji madogo bwana wasanii wote wa Singeli ambao paka sasa hivi bado hamjaja kibati cha urugu kutambulisha kazi zenu. Kila siku ya Jumaa na Jumamosi. Bwana kisha
nampigia simu mapema kabisa meneja Chacha ili akuandae utaratibu wa Ijumaa Jumamosi kuja kibali cha Uruguay kwa ajili ya kutambulisha kazi zako. Bwana usitume message, piga simu kwa meneja Chacha 0688 147887. Bwana safi. Au 0653 32 36 77.